Habari, karibu Carol's Kitchen, na leo nawaletea juisi simple sana ya ukwaju. Juisi hii ni nzuri sana na mahitaji yako, utamenya ukwaju wako na utauchemsha. Kwa nature ukwaju una wadudu. Vile unavovunwa, unavokaa juu ya mti huwa una wadudu. Kwa hiyo hakikisha haunywi ukwaju ambao hujachemshwa. Chemsha mpaka ukiona hivyo uloweke masaa kama 5 ama 3. Na baada hapo anza kuosha hivyo ili utenganishe mbegu na kamba. Na ukisha ukoroga tia tangawizi. Hiyo ni tangawizi yangu nusu. Napenda kuweka ukwaju tangawizi. Napenda ule ugwadu pamoja na muwasho. Kwa hiyo baada hapo changanya vizuri. Endelea kuminya ili mbegu na ile roho ya ukwaju viweze kutengana. Hakikisha umefanya hivyo mpaka umepata uzito ambao unautaka. Na baada hapo chukua chujio, anza kuchuja kama hivyo. Chuja huku ukiendelea taratibu mpaka upate juisi kama hivyo mnavyoona ni nzito, haina haja ya kuongeza maji. Kwa hiyo baada hapo chuja mpaka utapomaliza. Hakikisha unatoa hivyo na usichuje sana, nimesisitiza ukwaju huwa una wadudu. Kwa hiyo hakikisha chujio yako haipitishi kitu chochote. Na sio lazima ukwaju uwe na wadudu, lakini most ukwaju huwa una wadudu ambao sio wa madhara, lakini wanakuepo tu, yani ile by nature. Ukishachuja kama hivyo, ukishamaliza na huo wa mwisho, basi endelea kuchuja kama hivyo unavyoona. Chuja vizuri ukwaju wako na ukoroge kama unavyoona ni mzito. Na baada hapo basi utatia sukari. Hakikisha umeweka sukari sio sana, ile tu kwa sababu natural juice hii ni ya chachu. Kwa hiyo hakikisha umeweka sukari ile unayopendelea. Na baada hapo basi tia limao. Yani napenda testi zile za vitu ambavyo ni citric, basi ili uweze kufanya combination inayopendeza. Basi tia sukari yako kama hivyo. Na ukishaweka sukari yako kama hivyo, koroga juisi yako. Na baada hapo inakuwa tayari kama mnavyoona. Toa zile mbegu za limao ambazo zipo. Na hakikisha umetengeneza sio nyepesi sana wala hujaongeza maji sana, ili upate ile ladha kamili ya ukwaju. Basi ongeza sukari kidogo kama unaona bado utamu hujakolea. Baada hapo endelea kukoroga na utoe mbegu zote. Na baada hapo juisi yako iko tayari. Utaiweka kwenye jagi na unaweza kunywa ama utie kwenye friji ikiwa baridi na kuwa tamu zaidi. Niwage na kusema kwaherini.